daima baraka zirishukia haya nuru zisiribakia malezi mema ivo mafanya Fatima na Ahmed. Rakosho utamania Benisha ima Ivo atukuza Shanda na ikaweni Kutoshu wa ujie kumi Afaiti ni watwe Unu wana mwema Mwenza atabu Leo umutwa mimi Baraka zirishukia Mafanya Fatima na Mohamed Nyasa na baba muhe na karibu shansani Baba tama yamwe Yaka haya mana ya ulima Iparede ya mafuna Fatima abutu Na Fatima patiro Musha wa uferechewa Manu gantro fulera Haya Kweli inu ilalikwa Wambali na mbali Hata wakaribu Leo ni hudhuria Baraka zirishukia Haya Nuru zisiribakia Ahmadi humati na Muhammedi Ahmadi Ivo leo maparana Ewe Mwango Maseo Mwango Maseo Mwango Maseo Mwango Maseo Fami Patiro Mwango Maseo Jamali Muhammedi Mwango Maseo Kusurwati Muhammedi Mwango Maseo Akitia Ahmadi Mwango Maseo Fami Amusheo Mwango Maseo Ahmadi Abutala Mwango Maseo Mariama Ahmadi Mwango Maseo Asifati Patiro Mwango Maseo Atija Patiro Mwango Maseo Rehema Patiro Mwango Maseo Mwango Mwango Maseo Asiati Ahmadi Mwango Maseo Anjitu Patiro Mwango Maseo Mari Patiro Mwango Maseo Nini Muhammedi Mwango Maseo Enuriati Mwango Maseo Faibe Pia Mwango Maseo Wa Maore Mwango Maseo Na Wamiwani Mwango Maseo Akoni Sembehu Mwango Maseo Oh Mwango Maseo Oh Mwango Maseo Oh Mwango Maseo Haida Hai
Thank you.
Thank you.
I'm gonna go to the hospital. I'm gonna go to the hospital.
Yo nini? أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة Pero ahí para atrás, pero aquí no quiero que me pongan a un cuento más azul que de uno.
Mama, na kocha, ure re.
Ya Allah, ya Allah,
Zinna lanu shukia, mukia u shukia u
Bonjour la batoire.
Vai,
Por favor,
Watch it!
Ajali!
Let's go.
I
I
ما